ya gutuma furana nigetha mwana wake athome korwo ni damenyete ndungiendirie no wendirie nigetha ngai akuririkane riu muthenya wa umuthi andu aya urona maikarite hari urona muthuri mutheru muno wina gicanjata kiria giakwa kia ngirikenda muthuri ucio urona hau akurehera macini ya ngirigana rimwe ria 50 acoka muthuri ucio ni akoragwo na nduka cia kwendia school uniforms ni arakuhe wira utumagire nduka ciake ciothe maburana ndirenda muke na macini iyo yuke ukai jage na muthuri ucio kai kai ha wakati wa Mungu ukifika umefika. Bwana Yesu atukuzwe. Niwe thina ndakwirire gatagatĩ gaku na thina ni thina ugakua ngoro thina ni mukuo ngoro ukai ha riu ti wĩra ũrĩa ethaga nĩ wĩra ũrĩa ĩremagwo njagĩ wĩ mũndũ mwega mũthuri akorwo na mũkawa wĩtagwo njagĩ chicken harĩa marũrũ yũngĩthi nĩ ũkuona mũkawa mũnene mũno na nĩho niĩ thiaga na nĩ mũthuri wa bata nake mũthuri ũyũ etagwo Waithaka na nĩ mũthuri wa goro mũno niĩ ndĩrenda tu mageithie mũtumia ũyũ thi harĩa ũgeithia na kecio makũririkana aku ũcoke ũnengere njagĩ kamero atũgeithie na Waithaka atũgeithie kamũira macini ĩkinye Bwana asifiwe JCM. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Philip Jage. Hii ndio mara yangu ya pili kushirikiana na nyinyi kanisani. Mara yangu ya kwanza ilikuwa Jumapili iliyopita. Kwa nimeketi pale. Na wakati Bishop alikuwa anahubiri na kama vyenye nimesema ilikuwa mara yangu ya kwanza, nilishikwa na hiyo compassionate. Shikwa na compassionate kwa siku yangu ya kwanza hapa la Sunday. So wakati huyu mama alikuwa wakati huyu mama alilia sana hapa, hiyo machozi yake kwa kweli iniingia kwa roho, na nikajitolea nikaambia Bishop nitamnunulia machine. Nilienda sokoni kutafuta machine yenye inaweza sona sweaters, na wakati nilikuwa natafuta machine, zile machine mingi nilikuwa napata ni hizi dogo dogo, lakini nikakumbuka kuna rafiki yangu anafanyanga hiyo biashara ya kusupply school uniforms, ndio nilimuuliza ni machine mgani mzuri ya kushona sweaters. Swali nielekeza na tukaweza kununua a commercial machine. So hii machine mnaona hapa, hii machine iko na uwezo ya kushona 50 pullovers per day. Wow. Tukaendelea hapo, rafiki yangu Waithaka sasa akasema sababu kazi yake ni ya kusupply uniforms, atapea huyu mama kadarasi awe anashona pullovers. Na sababu wako hapa na sisi, nitampatia hii microphone aongee vyenye atatimiza hiyo kazi. Hapa naye tuko na mgeni mwingine ametusindikisha. Huyu mgeni anaitwa Lotich. Lotich anafanyaga kazi ya kuservice machines. So wakati tutatoka hapa, tugeomba tuonyeshwe hii machine itakuwa installed where, ndio aende a disable na install tena. So hapo mtatuguide ni wapi hii machine itaenda to be installed. Wow, mpigieni makofi. Bwana asifiwe kanisa. Amen.
Mimi kwa majina naitwa Waithaka Joroge. I be baptized also, naitwa Joseph. So hii ni mara yangu ya kwanza kufika hii church. Na but I did it for you online. But leo nikasema lazima nikuje mwenyewe nisidikise Bwana Jagi alete hii machini. Wakati aliniambia kuna mama fulani anahitaji na hii, anajua vizuri I do school uniform. Hata hapa nimesahi pia na viatu ya shule kwa Rose Crew. Wow. Unaona nilikuwa nimefika kitambo. Ni vile leo nimefika in person. So I really appreciate you, what you are doing, Bishop. Amen. I'm really touched. And I think hivi kila lazima nikuwe member. Amen. Hivi kila lazima nikuwe member wa hii church. So I'm very happy. Wakati Jagi niambia, nikamwambia ile machini ilianza nayo ya baraka ndio nitapeana. Sasa so nikasema nitasindikiza Jagi nayo ailete hapa kanisa, umama aendelee kufanya hiyo kazi ya sweta. By this you watu wengi wanashonanga sweta, tunapelebelezaga sana mafundi wakuje wazone sweta. So wakati nimesikia kuna mama anafanya hiyo course, unafanya hiyo kazi, huyu ndiye atakuwa anafanya kazi yote yangu ya sweta. Si hapo tumemaliza? So we must do thing. Wakati nisikia compassion, nikasema hata mimi nitakuwa mmoja wao. Sasa so nashukuru sana Bishop. I will continue supporting this church from now henceforth. Amen. I'll be a live member. Amen. Sasa